Shikamo baba mama shikamo. Shule tayari imesha funguliwa. Sina viatu wala sina uniform. Wiki naisha mbona wote mpo kimya. Tulipanga na mamako tukuite. Bajeti ya familia naona imefika kikoma. Boda boda iko ndani au jikite shambani. We ni mtoto wa kiume tafuta fursa mtani. Hapana baba, elimu ni muhimu. Naweza soma leo kesho nikawa mwalimu. Kama unavyojua maisha yamebadilika. Mkizeka leo kesho nitasaidia. Baba, hivi na kilingichwani kati yako nami. Humu ndani baba nani? Wenye hela duniani wengi hawana elimu. Ukifosi sana takuwa mwenda wazimu. Unataka urudie makosa kama kwa dada ulimshawishi ili ya feli la saba. Alikosa unasii, alikosa msaada. Leo yuko da anafanya ukaabu. Unajiona umekua mwanangu badilika. Balei na kusumbua sikio alizidi kichwa. Tena usipende kichwani utakula ngumi za usoni. Babu yako Nze Lukuya alisoma shule ya nani? Ulimwengu baba umebadilika. Miaka yenu wa zamani tofauti na ya sasa. Zamani sasa usipokuwa na elimu hauna tofauti na mtu aliyekufa. Nisiposoma kwenu nitarithi nini? Ukizingatia familia yetu masikini. Umasikini ni aina maisha mwanangu. Usiweke hadharani mipango yote ya Mungu. Wapo matajiri, wako masikini, wako na wasomi, subiria lako fungu. Na kuhusu ulisi, hilo ndo washaka. Utalisi mbaazi na kibanda cha liganga. Natamani fike mbali. Uwezi wewe. Niwe jepo daktari. Hamuna mahali hapo. Mwalimu askari. Utakimia umande. Nina noto. Nina noto. Baba hako na shinda mimi. Noto. Yani na kwa baby. Nina noto. Unaweza. Za kufika mbali. Wewe wese naishia wali tu. Kufika la tatu maisha kamshinda wyo. Mwanangu, Mungu wakupe nini? Kama unataka pesa utazipata shambani. Swala hili baba sio kwangu tu, na hisi hata Mungu juu mbinguni kuelewa. Na hii ni dhambi kama dhambi zingine. Shetani anakupamp motoni ukawe kuni. Mwanangu kusoma utamaduni mpya. Kwetu hauna maana hapo dili kuacha. Utasahau kabila, utapuuzia mila. Itajibu nini mizimu ya bibi ikizila? Unapozungumza mila baba una maana gani? Au ndoa za watoto chini ya miaka? Unapoelekea dogo unavuka mipaka. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Sio kwamba baba navuka mipaka, ila kusoma haki yangu ya msingi. Uone baba umenunua na simu, imetengenezwa na watu wenye elimu. Mfano baba unapenda sana hela, zimetengenezwa na watu wenye elimu. Iko kiatu na nguo ulizovaa, zimetengenezwa na watu wenye elimu. Hata kwenye kitabu kitakatifu Mungu anasema tushike sana elimu. Natamani fike mbali. Mwesi wewe. Niwe japo daktari. Hamuna mahali hapo. Mwalimu askari. Utakimia umande. Nina noto. Nina noto. Baba hako na shinda mimi. Noto.